Mheshimiwa Kiptindinyo, kama MCA kutoka Nandi, huko Nandi. Nilishakuta siku moja hapa, tukakuta enda paka pale, na wakati kwa napitia hiyo barabara ilikuwa mara. Kwa nashukuru mimi nimepata lami. Pongezi sana. Ya pili, nataka nishukuru nyinyi kwa kumepisha sisi hapa. Sisi huko kutoka Sagamia, mimi naishi siku hizi Sagamia. Na nitapambana na wengine huko Sagamia. Lakini vile mmetukaribisha, tumeleta ujumbe ya kwamba huyo ndugu ako kwa damu yetu huko nyumbani. Na huyo ndugu msemaji wetu sana sana huko, mkiona ngome mjue watu wote wako ndani ya ndugu. Haya, makofi akimaliza. Ukiwa na ule mheshimiwa wetu MCA Kapsimotwo yule ule naye Tandari, tutakuwa pamoja, mkaribia huko tuzunguke pamoja, na tutazunguka huyu mwanaume mpaka mwisho wa dunia. Ayao, asante. Hapo mtutungie hasila Ruto. Hasila Ruto atakuja wewe mwanaume tena pande hii yote. Nataka kuwashukuru. Asante.